Hizo ngombe MCA wetu ametuambia zinaibiwa hapa. Na nimeongea kwa message na mheshimiwa Kindiki, nikamwambia niko hapa na nilipitia kwake asubuhi pale Tharaka. Kanisa hapo kwake ndio nilikuja kama nimechelewa. Na ameniambia atashikana na Mutunga na hawa wabunge wa Meru kuhakikisha hiyo mambo ya banditry na wizi wa ngombe imekoma hapa. Vile ameifunga North Rift, hata hii ya hapa atafunga ili ngombe zenyu zikae hapa. Zizae, zizalishwe, mtoe maziwa na maziwa iwe na bei bora. Si ndio? Sababu hiyo ndio kazi tuliwaahidi. Tukaambia na tulizunguka hapa, mimi nilikuwa kipao mbele na rais. Tukiwaambia watu wa Mlima Kenya, mukichagua serikali yetu, bei ya maziwa tutapandisha. Bei ya kahawa tutatengeneza, bei ya majani chai tutatengeneza. Na wewe umepewa kazi, ukaambiwa kazi yako under executive order number 1, mukiangalia. Rais akapeana kazi, wewe enda ufanye kazi ya maziwa, kahawa na majani chai. Mtu binafsi amesema hakuna kahawa itauzwa kama hapati shilingi 3 kwa kila kilo ya kahawa inauzwa. Ati majani chai yetu ili iuzwe lazima ipitie kwa brokerage firms za mtu binafsi. Kwenda kutengeneza board ya KCC, mheshimiwa Mutunga ndiye chairman wa agriculture, atakuambia serikali ya Kenya imeweka close to 2 billion shillings in 2 years kwa new KCC. Hiyo pesa mwenye aliunda board, wamefanya ukora na watu hapo, wanapora mali ya KCC. Rais anazunguka akiambia wakulima kila baada ya wiki mbili mkulima alipwe pesa yake ya maziwa na alipwe minimum 50 shillings. Mkulima ukienda many places analipwa 30, 32, 36 shillings. Sasa wakati tunakataa, tunasema kahawa yetu ipate bei bora. Maziwa ifanywe kazi vile inafaa. Mtu anatuambia hapana, hayo sio muhimu. Tukifanya haya tutawaambia wananchi nini tukiomba kura 2027. Mimi nikamwambia tutaenda kuambia wananchi ile tumewafanyia na ile tutawafanyia hiyo muhula ingine.